mtatuchukulia. Lakini najua kwa nini mnanichukia ni vile natoka Meru. Tutaachana na Kawira, lakini Kawira naye na John hiyo ndio nitaambia John. John wewe usiweke agenda kwa akili. Usiweke agenda kwa akili. Pambana na hawa wanaume. Si kitu ingine na mpaka sasa hata president yule hako sikumpigia kura, Mungu anajua. Na hata yeye anajua na ananipiga siku hizi. Lakini alijua ni nini makarena aswa anapigania. Ni juu ya watoto sisi tumesomeza na shida ile kanafasi inapatikana. Mlemavu anaambiwa hawezi fika hapo. Nisalimia hata kama unipendi, unapenda Yesu. Sisi tunamtegemeanga Mungu. Tunatembea kama nyoka na mtupendi wengine na wengine wanatupenda. Hebu nisalimieni yone. Hai, leo. Leo ni siku ya walemavu kutembea. Leo njoa ni kama sitatembea, nikirudi Meru sitawahi tembea. Kwa sababu hawa watoto wetu wametupea sima, sima nyingine ya juu sana. Jina yetu imewekwa pale mbele sasa. Eleni walikuwa wanaambia walemavu warudi nyuma, mama wakuje mbele. Alabu waesimiwa, alabu watoto. Si tulikuwa tunaweko na kuku huko nyuma. Lakini watoto wetu, Mwangi, ile heshima mmetupea. Na Joani nikuambia leo hii, si baba, si mama, si watu wenu wa familia peke yao. Sisi kama walemavu leo hii, tunajivunia kuwa walemavu. Kwa sababu nataka kuuliza wazazi wetu wale mnatembea. Niko na mtoto kama Joan na huyu mwingine ako naye. Hebu jiulize. Hata Mwangi angeambia Joan aende shule na akataenda. Mwangi amemfanya nini? Ako kwa hiyo hivi. Unajua mtoto wako wewe anajua wewe uko kwa room huko juu utashuka utamchapa. Ni aende shule. Joan ni hapana heshima. Watoto wetu tu anaona baba yako pale, hawezi soma, lakini sauti huyu mtoto anasikiza sauti yetu na anaenda anasoma. Hiyo ni Joani makofi. Kwa hiyo Joani, ile heshima umetupea katika Kenya ni heshima kubwa, ni heshima ambaye baba wako Mwangi tulijuana na yeye na mamu watakuambia Mwangi nilijuana na yeye State House mwaka iliyopita wakati ya uhuru. Ilikuwa mwaka gani Mwangi anajua? Tulienda tukaita wale mavu. Okay. Ni mbole ananyamaza tu. Watu wa Meru tukaongea, watu wa Nyeri, Mombasa huyo aongei. Naweka mikono hivi tu. Sasa ataongea. Kuna makarena na kuna mwingine pale. Sasa hiyo wakati huyo akasema apewe microphone. Bila aliongea, yeye ndiye alipewa pesa yeye atuwaie. Na Mwangi mimi ndio nilikuwa nampea maji. Sasa unaona mimi mikono yangu haina nguvu. Mikono ya Mwangi haina nguvu, yangu iko na nguvu. Sasa mimi ndio nampea maji. Wakati pesa ilitajwa, kikoyo nye. Wamulizo utashika aje. Kutoka hiyo siku tukakuwa marafiki. Biashara tunasaidiana na tunapeana mawazo kidogo kidogo. Kwa hivyo nataka kusema nini? Yule mtu ambaye ako na mlemavu, wacha iwe Mwangi ndiye example ya kuonyeshana huyo mtoto anaweza kuwa kitu. Na huyo mtoto anaweza kuja asaidie mtoto ya mtu mwingine. Kwa sababu sasa hivi ukisema makarena hana miguu, nakwambia mimi ni nyoka. Na nyoka inanga miguu, lakini miguu yangu yongaongea hapo hawana ndiri. Nasema John, simama hapa. Na ujua mimi John si mchezo. Hata mbele ya rais ama nani nikishika microphone, kama ni wewe tunaombea kazi direct kwake, na nakuita akwambia enda kwake upewe kazi. Kwa nini ile 5% ya walemavu wakati wetu wazazi hawakutusomeza vizuri?
Saizi hizi tumesomeza watoto. Iyo 5% tunaidai. Hata nasira ati tunaitiza kimchezo. Hey, iyo naitiza. Kama hapa Nairobi County wametuchukulia watoto 10. County sote wametuchukulia. Lakini najua kwa nini mnanichukia ni vile natoka Meru. Tutaachana na Kawira, lakini Kawira naye na Njwani, hiyo ndio nitaambia Njwani. Njwani, wewe usiweke jenda kwa akili. Usiweke jenda kwa akili. Pambana na hawa wanaume. Mahali popote utapata nafasi ya masomo yako, usiende hapo na jenda. Enda hapo ukijua ni wewe, na wewe ndio umeinua walemavu na jina yetu. Mahali kwa haki ya Mungu. Hata ukiniona sete zenyama mikitano nikisema, hata mtoto wetu juzi alifanya graduation, wangu alikuwa na ndiri, wamanja alikuwa na ndiri, hata anaitwa John. Usisuke, yani yangu ya siasa na ya kuwangangania. Kwa sababu sisi walemavu, tunafanya lolote. Na nishukuru akina mama sana, wengi wanasemanga napigana na akina mama. Kama si mama, Mwangi yake kuwa msafi. Kama si mama, hata makarena vile hako. Unajua ukiniacha hapa ni hivyo. Nikezo. Labda nikule hii nyasi, lakini mimi naweza enda na ukuta. Upate mtu ameenda nyumbani. Unipate kwa nyumba usindo ameletwa na nini, huyu ni miungiza. Lakini nataka kusema, akina mama tunawapenda. Na nyinyi wazee, msiachilie sana wamama waende juu. Juu mama wakienda juu sana, walemavu nao watabaki chini. Kwa sababu mzee aliinuka, mama amefika 4%, mlemavu hajainuka. Hiyo tu ndio napiganianga. Si kitu ingine. Na mpaka sasa hata president yule hako sikumpigia kura, Mungu anajua. Na hata yeye anajua na ananipiganga siku hizi. Lakini alijua ni nini makarena aswa anapigania. Ni juu ya watoto sisi tumesomeza na shida. Ile kanafasi inapatikana, mlemavu anaambiwa hawezi fika hapo. Kwa hivyo Njwani, wewe ndio miguu yetu. Na Njwani wengine Mwangi, wacha Njwani asome. Kama unataka kusoma mbele, kuna PhD, kuna kwenda mambo. Kwanza hata siogopi kwa hii kamera. Yule sahi anasimamia ni Kindiki. Kindiki ni rafiki ya baba yako. Juzi tulikuwa na Kindiki na baba yako. Kitaka kusoma, tunaambia Kindiki yule mtoto anataka kwenda mbele. Kwa hivyo sisi tunaomba watoto ya walemavu na wale wako na watoto walemavu wamefugia kwa nyumba, example imejitokeza. Naringa kwa sababu mimi ni mlemavu. Tuko na mtoto anaitwa John, ako na degree. Asanteni. Mungu awabariki.